Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Ujenzi wa jengo la mahakama ya wilaya ya Mwanga tuliokuja hapa mwezi wa Januari, au Februari, ilikuwa ni kiandi, ilikuwa ni site, na tuliambiwa kwamba tulikuwa tunafuatilia mkandarasi. Baadaye akapatikana mkandarasi huyu ambaye anaitwa Kim Contractors. Ni mkandarasi mzuri, ana rekodi nzuri sana katika miradi ya mahakama, na ninasema hivyo nikifahamu ninachokisema kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya katiba na sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nimetembelea miradi mingi na mingine ambayo ameifanya huyu mkandarasi, ni mkandarasi ambaye anafanya kazi nzuri. Kwa matarajio ni kwamba mpaka mwisho wa mwaka huu mradi huu utakabidhiwa, tutakuwa tuna jengo zuri sana la mahakama hapa Mwanga. Kwanza ni shukuru serikali kwa juhudi zinazofanyika. Nafahamu iko programu ya maboresho ya idara ya mahakama na wameweka watendaji makini. Kuna mtendaji mkuu wa mahakama ndugu yangu ana Kabuduguru, alafu na mwakilishi wake hapa Moshi anaitwa Mwalimu Pia. Ni watu ambao tumewasiliana sana ambao kufikia hapa ambapo tumefikia. Serikali ya awamu ya sita imekusudia kuboresha maeneo yote ya utendaji wake. Ili nchi iweze kusimama, kuna serikali, kuna bunge na kuna mahakama. Sasa hii ni idara ya mahakama ambayo kazi yake ni kutafsiri sheria na kuchukua hatua stahiki katika mambo yote yanayohusika ya jinai na ya madai, ili nchi iweze kuwa stable. Labda tu hapa sijuzi nimeona vitendo mbalimbali vya kihalifu vikiendelea maeneo fulani, hata hapa Mwanga tumepata matukio ya namna hiyo. Lakini nataka tu niwape moyo kwamba uhalifu ni mambo ambayo kila jamii huwa haikosi kuwepo. Lakini kwanza kuna ushirikiano wa kuyazuia ambayo haya yanatuhusu wote. Yananihusu mimi, yanatuhusu wewe, yanahusu kila mtu, kwa sababu mara nyingine walioingia kwenye matatizo ni vijana na hao vijana ni watoto wetu. Kwenye majukumu yetu sisi wazazi na idara zingine, walimu, ulezi wa vijana wetu, malezi yawe vizuri. Lakini inapofikia uhalifu umetokea, basi vyombo vinatakiwa viingie kwa haraka. Nitoe tu mfano, kuna tukio hapa la mauaji limetokea usiku wa kuamkia jana. Lakini vyombo vyetu viko makini, usiku ule ule mhalifu husika alikamatwa, na siwezi nikasema kwamba ndio yeye au sio yeye, kwa sababu ni masuala ya uchunguzi ambayo yanaendelea. Lakini habari tulizonazo ni kwamba tayari mtuhumiwa yuko kwenye mikono salama, mikono ya dola, na litafanyiwa kazi. Mwanga tulikuwa na changamoto kwenye upande wa idara ya eneo hili la utoaji haki, kwa sababu mahakama, jengo la mahakama lilikuwa likitumika kama mahakama ya wilaya, lilikuwa limekusudiwa kwa mahakama ya Mwanza. Kwa hiyo hata vyumba vya mahakama na facilities zingine ni finyu sana, na hata watu wanao wataalamu wanaokuja kufanya kazi hapa, mahakimu na nini, kwa hiyo wanapata shida. Lakini sasa nadhani hilo tatizo litakuwa limetatuka, kwa sababu tumepata jengo zuri ambalo lina open court za kutosha, lina chemba zile za maeneo ya mahakimu ya kutosha, na maeneo ya mpaka, na wanaalika sasa mawakili waje kufungua ofisi zao Mwanga, kwa sababu wamewekewa mpaka chumba chao hapa cha mawakili kwa kujitegemea pamoja na wale wa serikali. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba yale maeneo ya mahabusu ambayo mara nyingi ni changamoto kwenye jengo hili yametengwa, yako vizuri. Kwa hiyo mahabusu watakaa vizuri sehemu ambayo ina hewa ya kutosha na usalama pia. Kwa ni jambo la kushukuru kwamba tutapiga hatua, nadhani tutafuta namna ya kuwapa kabisa kutumia ile jengo lingine kule ambalo lilipanishwa kwa mahakama mwanzo, ili pia kazi iweze kwenda vizuri. Jambo lingine ambalo nimeliona nilizingatiwa kwenye jengo hili nikafurahi, juu ya mahitaji ya wenye watu wenye mahitaji maalum wa ulemavu. Ile rampu zimetengenezwa vizuri, wanaweza kupanda na kushuka. Sehemu ya wadau kupumzika, watu wenye kesi, watu wengine kuchochea watu zamani, jengo iko vizuri na shughuli za kutosha. Na pia upande wa ICT kuna chumba maalum kimetengwa, kwa sababu mahakama ya sasa hivi inakwenda kwa njia ya mtandao. Hata kesi kwa upande wa maeneo mengine wameshaanza kufungua kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo maeneo haya yanakuja kwa Wanamwanga, Wanamwanga wakae mkao wa kula. Nimeongea na mkandarasi pia na engineer aliyeko site hapa, wamezingatia pia swala la ajira. Wako vijana wengi wa Mwanga ambao wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.